mwezi wa Juni ja, mwaka huu, Januari mwaka ujao na Juni mwaka ujao. Kwa sasa Yanga bado hawajianasi. Kwa tu ikiwa tutaona vile yatakutakini kwa sasa. Lakini mmekuwa mkijaribu kuongea nao hata kabla, na majibu yao yamekuaje Yanga? Ndiyo, ndiyo, mara mingi sana, mara mingi naweza kuhesa kama mara 3, 6, 4 hivi barua tuliwaandikia, tukawaambia wasipolipa tutafungua kesi, lakini hatukupata jibu lolote. Kwani Yanga hapa wanadaiwa signing fee na mishahara ya miezi mingapi? Miezi miwili na signing fee ya $13,000. Kwa hivyo kwa jumla ni $19,000. Mishahara ya miezi miwili $3,000. Alafu signing fee $13,000. Jumla ni $19,000. Na ukiongezea fidia, yani interest, kwa sasa nafikiri imefika $26,000. Nafikiri lazima nipige hesabu tena. Lakini taarifa hii ya kuzuiliwa kwa Yanga ambayo mnasema FIFA wameamua hivyo, imejiri tangu hapo jana, lakini ina maana Yanga hawaja kutafuta tangu siku ya jana? Sasa sijui mbona wanitafuti, sio jukumu langu kuwatafuta. Taarifa imeandikwa kwa TFF na kwa Yanga pia. Kwa hivyo watakiuliza TFF watakuthibitisha kwamba ni ujumbe ni rasmi ya kwamba uamuzi umetolewa na FIFA.